Mimi ni Benson Nambani Lutomia, ulivyosikia. Majina ya usanii ni Pastor Lutomia. Nimetokea Kakamega County, Mumias East. Huko ndio nyumbani kwetu, mahali panaitwa Shanda Town, nikiwa mluya wa pande hiyo. Lakini Bwana ametusaidia, tunaishi hapa Nairobi, tunapiga injili Nairobi, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hilo. Mambo ya muziki nilianza nikiwa kijana mdogo sana. Manake nilipozaliwa nilikuwa napenda kuimba, hata pale kanisani Sunday school nilikuwa naimba sana. Lakini sasa nikiendelea kwa kijana, pia kanisani nikawa kiongozi wa ibada za sifa, na nikawa naambia watu kwamba siku moja nitaenda kwa studio nikatoa albamu yangu yani. Na watu wakawa naona kana kwamba nimerukwa na kichwa, maana walikuwa naona wewe utawezaje, itakuwaje, maana unajua kule nyumbani kwetu sasa Kakamega tumeendelea katika maisha ya uchochole sana. Waliotujua kwamba wangejua kwamba siwezi afford pesa kama hizo kwenda kwa studio. Lakini mimi nilikuwa naambia ninaamini. Siku moja nakumbuka mwaka 2002 nilikuwa mahali nikaambia watu, nilikuwa tunaimba sana, so katika hiyo kuimba nikaambia watu na naona nikienda kwa studio kurekodi, watu wakaniambia utawezaje, utaanzia wapi? Lakini nikamwambia mimi najua siku ipo na yaje.